Eh, mambo vipi? Nafikiri ni mweli wa afya na uko fresh kabisa. Karibu tena katika Vivim Online. Kama ndo mara yako kwanza unaungana na sisi Vivim Online, basi usiache kubonyeza neno subscribe, comment, share na marafiki zako wazione video hii au waione video hii. Tujikumbushe kidogo, wakati wote tukupo tunasubiria tarehe 19 zitakutana miamba hii, Police Tanzania zidi ya Coastal Union. Mechi hiyo itachezwa saa 10. Wakati huo muda wa saa 10 Tanzania Prison zidi ya Mbeya Kwanza. Wakati wote tukisubiria saa 1 Ruvu Shoot zidi ya Simba, nyama mkali. Nimesema kwamba tunajikumbusha kidogo kwa mechi ambazo zilizopita na bado zinazidi goli zake, bado zinazidi kuishi. Twende basi katika mechi hii hapa, Simba zidi ya Dodoma. Mechi hii ilichezwa tarehe 26 Mei 2021. John Boko alipatia Simba dakika ya 22 goli la penalti. Mtazama kwa kisave mikwaju penalti. Simba 0 Dodoma 0. Captain fantastic John Boko. John Boko dakika ya 22 anaipatia Simba goal la penalti. Tambua kwamba hii mechi ilichezwa tarehe 26 Mei 2021. Wakati huo twende tukacheki mechi nyingine, Azam zidi ya Mtibwa Sugar. Ilichezwa tarehe 30 Januari 2020. Lichi ala Jodi dakika ya 76 anaipatia goal la penalti Azam FC. Mtazama Tanodi anavuta pumzi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mwamuzi amesha tu anamwambia piga. Haya, Lichi Jodi. Huyo ni Lichi ala Jodi. Dakika ya 76 anaipatia Azam goli la penalti. Wakiwa wanacheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Tambua kwamba hii mechi ilichezwa tarehe 30 Januari 2020. Wakati huo twende tukacheki mechi nyingine iliyochezwa na Yanga dhidi ya Kagera Sugar, ikiwepo michezo tarehe 30 Juni 2020. Dakika ya 74 Kaseke anaipatia Yanga goli la penalti. Mtazama alafu itani. Kaseke anaandika goli la pili kwa Yanga. Huyo ni Kaseke anaipatia dakika ya 74 Yanga goli la penalti. Tambua kwamba hizi mechi tatu nilizo kuandalia leo ni mechi ambazo zilizopita, wakati huo tukisubiria tarehe 19 zidi ya Police Tanzania zidi ya Coastal Union saa 10, na muda huo huo saa 10 Tanzania Prison zidi ya Mbeya Kwanza. Wakati huo tukisubiria saa 1 Ruvu Shoot zidi ya Simba, ni tarehe 19 mwezi huu huu. Tega masikio yako, tega macho yako, Vivim Online. Magoli yote tutakuletea hapa. Basi kama hujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza neno subscribe, maana ukibonyeza neno subscribe unakuwa mjanja. Vivim Online tunasema raha ya mechi ni magoli. Bye bye, tukutane tena muda mwingine hapa hapa Vivim Online.